na chiri naende na kianto mena na kiata kile tu boja tokora mananai nguyo ra bono boja kurenda tura wakate legitoka te yu mopangiri mokubwati mugambi otebirigwe kero monto otebirigwe kero monto magiri jinji rakubwati aria makoso kuna yatari gocha kero mwe nguyiri yu bono abongo warandiri kera mwagwati reki mwache tuli wana ni Kalau nanti dia bantu, motor ayuan yang cukup nanti, naga aku bawa kong. Nas. Nah, asyik aja barang apa begini? Iga bantu barang apa mu? Nanti bintu liku hendak ramu. Bawa mu buat kanon ya, baru nari membuat. Tapi muka terikip buaya. Muka itu bawa kong banyak orang tu. Kerana ruar itu muka ni baru ga. Masa itu ruar itu mungkin orang naro ruar itu bawa sana. Mungkin naro ane bilang marieta. Jitu kwa tatuwa wa uwa kwa waruile, mkwa na waruile wa saba ya familia na baastie, wabandi na wapieji. Unatoka na kusaba higa, mkukua tabari ngakwile ya ndokete kia waira. Mkwa tabari wa atabata na kifada. Unawaa sabiru uli akawaya na njeno maastie, na njeno sabiru. Lakini mkura wa uli ndenga, unoro maastie, nda kusaba. Na hende mbali wata anakupe kire chinamba. Taya, fada njeno wale taba. Abaesti itu cara ubah-ubah itu jenjual itu fata, mukonya ya. Kayaknya, mencuri karena aja, karena abang nak kata lebih bagus sebelum, musabel. Unon tengah ngapa tu mencuba tu bokomu, abang kau langgili abaesti abu, nonya nyabuari itu nyabuari, napa itu dah unon tengah fata abaesti, cuma molis, akhirnya, jual sebelum dia kira ambon nongoj. Latih ambon nongoj anda. Egera mbak tu orang bokong mereka yang kurua, nawa bawa jangan itu tuasa, nasa beromonto tu aku. Ibu abantu, entuk dia tu anakku berukan mohonu untuk tamanya tikanisa. Nakanisa kateriki, nawa na yuri orang tu orang bokong, orang utara ibu, nawa ya ada. Tapi orang boleh ngah, entuk dia orang bukan teramanya. Ngerasa sabir mau apa? Baik, baik. Tumsi tu Yesus Kristus. Orang naja kita korandi, anda bokoran yang bateri yang bokoran, kau yang dayan. Asi sasa tumekuja hapa kufariji wenzetu kwa sababu vile watu wanakosana kidogo kidogo na tena wanaelewana na sio makosa vile ni kutojua la kufanya. Tukasema basi hatuwezi kubakia kwa makosa na shida, lazima tumuombe Mungu na hao wenzetu. Hatutaki warudi kwa familia kuombea huko kwa sababu kwa familia pia wana shughuli zao. Pengine mwenye familia anakuja kutembelewa na mgeni na sisi tumefika hapo kama Wakristo tunataka kuomba, sasa itakuwa ni shida. Acha tukuje tuombe in the open like this ndio tuelewane. Mimi 1984 nilikuwa mseminari. Aliviteris. Kurudi na wale kwa ya niko maeta. Karibu. Mumanyi. Umanya amekuwa kwa hii kwaya tangu wakati huo akiwa mtoto mdogo 1984. Maitakatari ya rolenge ya chama ni ya Nyamagua. Na ya rolenge umanyakero kwa mwatanga, anyo mwalimu mwatanga ni ya politika nikie. Iwe story ni mtambe lakini toko kwenye keani. Basi tukakuja tukasema hiyo shida kanisa ni moja, tukuje kwa pamoja, tuwaombe basi wakati kuna shughuli, tunaongea, tunaelewana, na kama wakati kuna makosa hata wale wenye hawajaelewa, tunawasaidia basi wanaelewa. Tuongee juu ya freedom, uhuru. Freedom ni kitu kizuri, lakini usipokichunga kitakuletea shida. Freedom uko sibole. Ukiwa na freedom unachunga pia unaenda kuumiza nani. Lakini jambo na kitu chenye kinatusaidia tuweze kuwa na freedom ya kweli ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Tukiwa na neno la Mungu kwa wingi ndani yetu, inakuwa ni rahisi kutumia uhuru wako. Kwa sababu ndani yako Mungu anakuelezea ya kwamba una uhuru, lakini lazima uchunge vile unatembea na wale wengine wana uhuru. Kupitia hapo tunakuwa na heshima ya mmoja na mwingine. Basi tuongee juu ya neno la Mungu. Linatusaidia. Tukija kuomba una uhuru. Abogoto obato musiboro gocha kosala. Lakini tukwa tukusiboro atuyo mukatakista na kimukatakisa kunanya iwetera yo
sukakura agora benzen korandaria bantu ubato busuwari kwa kwa chemesha ubato busuwari kwa kwa ndaibada na sisi vile vile uo uhuru ndio tunatumika tunasema basi nikienda kanisani lazima niheshimu wale ambao wajakuja kanisani nisipoenda kanisani ni waheshimu wale wanaoenda kanisani basi tuongee na tuzingatie neno la Mungu Colossians chapter 3 verse 16 Wakorosai 3 verse 16 basi tukiwekwa ndani ya neno la Mungu zote hakuna mwenye atakuwa na shida Bwana akisoma neno la Mungu bibi akisoma neno la Mungu watoto wakisoma neno la Mungu hatutakuwa na shida wakijiji tukisoma neno la Mungu kwa sababu mmoja anasoma na wengine hawajasoma basi tunakuwa na shida tunakuwa na taabu ndio tunatafuta amani lakini badala ya kwenda kutafuta amani kwa vile tumekosana tufanye kitu kinaitwa prevention kimi biri muabora kabisa kero monta soma paka naono lio kwata wakongo naono lio tariko yu wakonyore sote wetu kwa romo katekista uwa sinu kwa romo sansiroti ingalari ya nasaa ili soma kero monta kumani umala mbogo chansegi aba nganabuna moko la enda adolescent mtu iwana neteiga anyomu waka moko nyabu sumbu wana iye bibiri liya taji tegu chigoro igoro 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 tegi umana asome kebungu gete ilimu asome Of course, na na wala batenga chibi bili yuti mwati kwa renda, na na wala minyoki lakini, uukule kwa minyoki uko wabu ya, na ando kusoma na wako rango umayana, na wana minyoki ya wantaba, buja bari. Neno la Mungu. Colossians 3:16. Ningana ya Kristo limenye asubunge imeinu, mwabe mwukura kerrani na kotewerani ya asubunge imbonsi, mwukotera asinti sabuli, Na matero ni chingero chumu ika Asogu wake na nyasaye ngambu yamano Asi chingore cha ino ime Dingana ya nyasaye Ya nyasaye Ukitumia neno la Mungu Linasema ya kwamba Tunachukua hatua ya kuongea kwa pamoja Mpaka tufikie kwenye tunaweza Na tumeongea Zaburi 119 Mstari wa 11 Basi Hiyo inatuambia ya kwamba tufiche neno la Mungu kwa mioyo yetu. Yaani ukuebisera usoku elisera lingana lya nyasaye. Ekero bakomu bwachire, ekero bwere bwachire, ekero makweli achire, ekero mechanda achire, ekero tebwana bwachire. Bweli serete lingana lya nyasaye. Ekero bwaikira bwase ekikwanyora. Waso kibulenga ndopelio bisete bweli serete. Nabono busuku achiko kabora. Cuando kwa watiga boka ulio gachete for emergency yani ulio watanga kwa hili pi montako wa sama kwa lichin kwa ya kini uma tena kwa ni nomu wangino pi metenga na ata vila usimu hoyo lakini abacho koro basa gocha mbago kunjale kiara mboro wakuliku abacho koro ziyeba tino ya toherara pi Ya lengo ya alikuwa ya ambulance. Yaani na nani mwa ya ile pimo liko ndara kwa ndeti safari. Ambulance ikiara bantu mbakwe, aba tiro lengo tikare ile ambulance. Ambulance wana nere yego tikare nga ambulance ya bacho koro. Lakini mundu lao ko bolio ko ile kwata apa ko kwata banga ya sa ulio ri Europe. Yaani bora ile. Lakini mwa tenga emergency ya bacho koro na kola tek. Na gajire ni ngana liyao asenkoro ya naime Ngati nkore vive asure Ni ngana ya nyasaye Na gajire ni ngana liyao Mwabuna bantoba nchandre ya oso monta nchandre Usankore ili wabe Mwanya nyomba Ukwe lisa dali ngana liya nyasaye Wapi maba angina kuna moko la teranga Kende nkeyo kerato sinye wapi manga Eno to sumbwe to nyomba lakini Esenga mtu ili ngana liya nyasaye Kwa igure Ese ngendo ni ngalia nyasaye tu misete se chin koro chito Kanya kobo ora ki nyande tiyo na nyasaye oko nyonchori Wati gomu hako menya Waya kandiro koga ichi kupaka wate yana na aboyo ne Nabiyala agenda lakini wawonto ka wate yana na amoseli Lakini yo ala agenda pi Wati ganga taimangana
tiyatomenye. Basi neno la Mungu linakuwa ni kwamba tukiwa na upungufu wa neno la Mungu shida zinaongezeka. Lakini tukiwa na wingi wa neno la Mungu mambo yote yanawezekana na mambo yote yatatendeka na tutafurahi. Jambo la pili, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaunganisha watu, Roho Mtakatifu anaunganisha mambo, na Roho Mtakatifu anatusaidia na anatukinga. Tukiona tumepungukiwa na kinga, tujue ya kwamba tumetenda na tumefanya mambo yenye yamemzuia Roho Mtakatifu kutusaidia. Hata kwa boma kabisa, ukoramoga na kurutana na mangana, igomwa areme runo moyo mtakatifu. Tena umoyo mtakatifu, unawono umoyo mtakatifu watokere ile, itisiko ya vile mnage suna na yana. Mate muna mnage toko nyo. Lakini ringana vya nyasari yato tebi, uyaya kukukura, ulimi na andote ya ringana ya nyasari. Igo. Usi, mate muna mnage toko tuwa. Lakini umoyo mtakatifu toko nyo. Uto lembu, uto la, na hendo totangana, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Wakora kwa watu mwi kumi, 38. Wakora kwa watu mwi kumi, 38. Na hendo mwate na poko nyo, watu wata maigayo watega re binte vingi. Binte vingi. Lakini tu watika watega re binte vingi, ta watega raringa na rianya saa. Iyo tu wukura na hendo tu watebanga, ujonyen tu watekete watega raringa na rianya saa ekare, ahengame chando ya erete kare, toka uwena kare, na hende anga ature mwye uchimotui, wana magenda langavei, tinga na rianya saa. Okora kwa watu mwi kumi, 38. Igoro ya Yesu Nazareti, una nyasaya mwetu mwikoma chenu, nechi nguru, na una atarete na kukore mbemia, na kukwenye vonsi, aba aregetu na saitani, ikiagara nyasaya, nigaringa mwenele, ingana ya nyasaya. Aba aregetu na saitani, saitani asana araguchi ya chikana. Achikano mwana, obabogeka. Achikano mwongina, obabogeka. Chikano mwaka, obabogeka. Mwane chumwe. Kwenye urole saitani uchika nilaba antumabili. Oyo mwano mwongina, oyo ndino mwaka. Mwame ya kwenye ure mechando, ya ane kunege ndoke kuhu chika na higa, wakuminga. Ki mechando ya nchika na nchikuwe. Kwenye? Yesu alifanya kazi nzuri. Kwa sababu aliongozwa na Roho Mtakatifu. Hata sisi, ukiongozwa na Roho Mtakatifu, mambo mengi yanatendeka. Makosa pia yako, lakini mambo mengi mema yanatendeka. Ndio tunaona, ukiona mambo yanaenda kombo, siuliza maswali mengi, ujue ya kwamba umewekea Roho Mtakatifu mipaka, na kazi imekoma basi. Na tena, tutaomba konfirmasio, ili sakramento. Emi ya nibia ya pion sibirenga. Na kukuchi kwa misi ya kamo. Meta ando ya soo. Ondo misi vitato ya abe menge. Ondo misi vine ya abe menge saiti. Ondo misi sita ya tigala ya kamo. Kili uwake rokongo. Lakini uweka vile vitano na lebirenga. Na vile. Roho Mtakatifu. Basi wakati kuna shida tuende kuuliza maswali mengi. Ni nani ana makosa, ni nani ana shida. Tunasema basi ni nani amepungukiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mara nyingi lazima utulie, uombe, na Mungu atasema basi umeomba na utapewa. Na umtafute wewe mwenyewe Roho Mtakatifu. Tugasema sababu ya kwa tena kiabira mwa Roho Mtakatifu mbotole na njengo sa ya maana. Eke visiwa wa soka kuende tumuia kuende senta o moyo mtakatifu gochela. Wanyo nore sana antolande bali. Tugweta kwenye oro moyo mtakatifu nyomba mwaaya buyeka. Ehi nyomba na bogochi. Kini umoyo mtakatifu wako watenga soka wano, ekiyala nyasaya tali ya kweka kachoreta vande mbaro, soka mosa Roho Mtakatifu. Na kazi njema itatendeka. Kazi njema itatendeka kwa sababu Roho Mtakatifu ametuongoza. Basi, kuna vitu vitatu ambavyo vina vya muhimu sana. Havina ubaguzi. Esukuru. Ekaloko ande shukuru, tulikuboli bunga, nungatizi leo zitungatizi, okuboli bunga, Ubongo kwa mboi kera na hiyo. Onye mboi kera na hiyo kwa hiyo special school. Mboi mboi tenuta ya tewa soma? Yes.
what I will grass in a kick, Marimungo jar, and then go over a caram, or a candle, or the loose courses, which is your son. Mass. When the cool is straight away, where's the condo? I come kama ujaenda dini yoyote, hautasoma. Ndiyo sababu, ukienda Nyamagwa, watoto wenye wanasoma huko wengi ni wa SDA, ukienda Nyabururu, wengi ni wa SDA, ukienda Nyanjo, wengine ni wa Katoliki na PAG, kwa sababu umeenda huko, usome. Hayo mambo mengine, hayana shida. Kwa hivyo, jambo moja ambalo halina shida na mtu, ni shule. Kwa sababu unaenda huko kusoma, na kuna mpangilio. Jambo la pili ni hospitali. Ukiwa mgonjwa, nasi mwenye anakutumikia. Hakuulizi kwamba unaona malaria yamekukazia sana. Umebatizwa? Anakuuliza ulianza kusikiaje na iko namna gani? Atakutibu akimaliza, akiona umekuwa mgonjwa zaidi kama ni Mkristo, atakuuliza ni kuitie fada. Monastery kwa nata na kila nini ni mbata mauta raya tiangu wake hako kubeta di sindani chono sipiti jita kira hote na kwa nasa ya ikile di sindani tia sinire bilifati hako sabi tali ya soko kura kini ya soko kukonya endo meni nasa na kuitia fala hospitali ina sida iyo inyagitari sukuru mbili bintoko okona na kukoko watanga era o setava ou até na escura aqui lá a banana sombra na guitarra aqui lá a beirana e vai tocar ganha indo que ela toca nessa canisa canisa no jambo lá tanto canisa de kiwa nós já matamos o curu mongo o anime o sabão é tão suprema o co mongo a mesa na japamba foi o kijiji a gependa putendia na atuaque vale o dinheiro a metangulia. Na hata wewe ukigongwa njiani, na hata wewe ukiwa na shida njiani, uwe na mtu mwenye anakusaidia kwa sababu ana utu na ana roho. Nasema basi, hiyo ni kanisa, basi tuombe. Kana leo jangu la ndo na ringa mtonto kali abantu bao kui, tachi nkubi, of course. Na leo tanga ningo tanga, hata ni moka mmanya tomana, na ni moko ita chingubi, na njene mesango sala. Onye baka manya chingubi chiyawa, kuna bama ya jawa waka, mbuya. Esti enja renga. Ikele wanga hile tola kusele nyangi, kakusa watu wakura, na wala ugasala. Ikanisa onyo mwondole, ikanisa ndonge, tali jiricho kuburukani. Tigasale, ayosale. Iko, ikanisa di jambo moja, unaisimu. Na unasema, abantuwa mintomba vila wa kristo, omanena wako ikiagara, enke nanyote binadamu, nanyo anuwa maache, mbo etanyoro, nisabu monta maache, ange ikiagara kuro mo kristo. Enkoro nilogotuala, etali esabantu alibeke nyo. Ote natu mishukuru mongo. Mwanyetu ligo chinoa, antombare bidoro, ukuboka maambi. Mwanyamba anuguna wano wasarukua wei, munda kuboka maambi tala chimogondo, mwame rana wama wana kaya, etinei wete wasarungu chia. Mayo kwa na wama wana keka niso uche, otu sabirani. Mkwari wacharendo sara na bu yara nyoro. Kwa hivyo, hivi vitu vitatu, ukiona ni kanisa, ukiona ni hospitali, ukiona ni shule, wewe sema tu Mungu asante kwa hawa watu wenye watakuja hapa, uwasaidie, wakimaliza tukikutana, wawe na afya njema, wawe na elimu nzuri, na wawe na imani. Ndio hiyo tunasema. Ndio basi tunaweka, fada achunge mambo ya imani, mugambiale ndava nteke nyoro mbache kionde, kukuzi kuna tata manyeti, mugambi na wata manyenga, ala ndo kuna wakari kato likin kibago sana, usama wakari ya sitie, lakini zende merangu negu hile. Waka abino mbono. Oni wadata manto mbago sarikara kuna mugando. Waka fata. Notenga fata ansabere, nage ndibu ntobuye. Na hende njibu yipkia manto mbago kuwana, nibu ntobuye kinyoromonga tende ende, mbali ende, waka ayankurende fata. Lakini zende mbono, mugambi na wala kurende na waskari, lakini bono ayurende tu mugambi mono, kubuwaguna alende na waskari. Kisaa. Mi tuko usura iwa basasuruti wago mila wagambi wala nyoro wako mwobo nene. Ikea ero mdo sarigete, umogambi akoli. Uligiri mumuro mwabo bolile, umogambi akoli. Mangana manga. So, wate wanga fata,
wakonya ono wato wakongwa seka nisoko jina wako matenga fata ni nchenche chinse ndata yu mbeke loko poko la siyane gende mwore yu na wako wosale mungu ya mkuri kanisa kita kanda tele sabuli na fata sisenili sabuli chembe kena riani kukuli nando wano na wako sisenili mtumanya ile nae njilo mkata liki tanga fata Kuda na wote ngafa tansi sini di sabuli ni mata mama sasa roti ole mata wote tu mata yang kamu kwa kamu sasa na iwe binti binti to to kona ole binti na ole binu bota mole ama tu mata to kwa sasa ni kuna bona ya jiran tu jinu bona na na inu mwe kamu kuto mia sasa ni kuna bona kwa Ora amo anda macho kuna radio que sirende, lakini kwa na msomi etini na dia kwa kuya na dia kutuma kabuyo kwa omanya nkia kwa. Ono ra amo anda macho na samo kwenye kia na sana wao tena lakini hata la soma tini, kwa anda kwa eno kulio kwa sabire. Na wako oko mokonya kwa mokonya. Na ile na wondo kero de gata kero tu ara korengia. Una macho kwa moyo yesu na ra tu ara yesu tani boyo. Eh ma Sometimes you 없 or your v PM or know if it's been a day you never know if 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 you never know we are looking for happiness but what kind of happiness there is some form of happiness kuna ule yani ile raha unapata ukienda hospitali yani ule ile automatic usango bora usango kuona Otro no era baña que tal iba a botar en la muñeca ahora que anda con la baile buya, o no con la cuyo con la cuyo en el rojo. No fue como haga mal, como una que humana va a tener una larga y niña. Un muñequita que humana no era aquí a Teba, a Teba con la que anda con la buena. No fue como que el tanque con juguete, o sea, no va a tener, ¿no? No, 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 Kau tak buka apa, nolak tak nak. Lata bila kami sana apa ni, cara apa ni punya. Yang yang orang rasa kan mana dikira montok punya tak nak kiri kene. Tapi ada kiri ni, tu punya tak ni. Buku mana pun buku ikan ka, apa yang saya mahu punya. Ogo agak. Lima mahu aku, buku punya. Tapi ni mahu aku itu tadi itu permanen. Nah ini nak boleh curu hai. Lima mahu aku, pemuda. Mahu aku pemuda. Lomo wakonde nwane, oyoka vile. Oro naende kwe mechanda mwano. Mwekensa mwale, mwoma nyitire mwake, liye suti kwa mwata manyeti, mweke nyeba kwenye vile. Chine likonde lori goro, ndari wate wane nchomo. Vila kubate mwoya, esa laranga, ee, nuyo onde nai, mwoko wako. Uyigara na mwaka wakara kini Tari mwumine tinga nyingire mwumine tinga lete kendo So, nujinara na mwaka wako Lakini uyigara na mwaka wako Ulango rusheka ntongo kwa wako wakora Na endo wakanya tali kondo rindeli kukakurwa Tukakura nena Uyigara na mwaka wako muda kidogo Sio ule wakamili Hiyo ni furaha Lakini kuna hile furaha. Hile ambayo permanent. Ukiwa mkristo unasema basi nimejaribu. Na imesemekana ni mnajua ya kwamba kuna uzima wa milele. Basi hata mimi basi. Yenye nimefanya yote nimebatizwa kama ni harusi, kama ni confirmation yote. Nimemaliza. Na nimeishi kama mkristo. Yenye ninangojea ikwenda mbinguni. Kuna furaha ya kwamba. Ikisemekana mimi nitakuwa mmoja wao. Lakini ninaangaika kila atoko wote ana ki. Ebibion se kona akorele no ana inti na atire kutanta na ekine kana inti kwa ramongo kora ki yu ndio tunatafuta raha ya kweli unarono mundu tao tena ki okonyo na Father Timothy mokembe opime lingen na boku mopima lakino tena na mwa zira sana ya hami mwa get Ano mau ke sebab kita ni mikir. Nono mau kerakini,
turimo ikirano nene no mogoko bibirangira yebibe liyo mogoko lewa tana ki okorwa fada timo mokwani nga fada mbuyole onsaberane fada mbuyole tibigo chikana sayao lakini okoreki onsaberane uyino mogoko muya ikirano onsareka no babuye bose bakuno mechando kabwate abana rabo sabana oriente bio manene nero mokwani timo manene lakini takali mokatali na botota omerane mokwani nero sara ver como como bueno bueno yo no me yo o como canga na debe ir para la cuarentena na chance a ver sí debe como se hace lo que gas yo por ahí sí el yo como se ve en aquí o mañana me coña na va a volar todo tanto lo de aquí me coña bueno me hace lo que hago lo de correr en aquí na tiene esa correr tan atonga cuando vengo con nada no es nada so como se hace lo que tiene el mundo por ahí se va a tener una manera necesaria de antebajo no no yo corría más cosas más que no a ver no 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 yo esa la chico que quería levantar corran a levantar o mañana va mañete y ya era más de ocurrir en tu le va a tener con ver como será va va a mañete voy a tener una manera va a ver gente que mamá de ti que antebajo corran y que era más a comer el mundo va a tener con ver como será va me ha ido la va a ver como será va a ir para la ver como será agatanga manene vaebere ikiera mama itemanga naye lakini hata kutoka kwa msalaba nitawafundisha ndio yule mwizi mwisho kabisa mwizi mmoja alisema umoskari umoskari akabeku manare ndembera ebi ndo vikalana kangaje kala ebu nduki na wagwate ebi rwanda na wagwate myanzi bire ndate yezo takoka lakini nse kanyegana paka ateana ubo maeno mundu uria una atebete umano nyasaye nubo maeno ebintu twakorire ntwakore tiga ntwamaire yaani gatiga riria omosigari egera yakikisengano ninki nanyengeri igu naondokire ekiare gento tware gokora ubo maeno mundu tware gosukina konyegeri tiga basi ndio tunasema tumekuja kuomba na tumekuja wenzetu ligavuna nane nyambera kuyera bantu batena kitaimangana twala jirumbo jango kuiti sara lero ino genda le mano wanye mama nyonga ya iri naende namwana aje naende ngamona don nasa nana lao tumia tinjera jenda kurangiria bandi una tora namukonyo na nyasao ujitume kila kubuli naki uo maena pika a tambio padre de tomo zaragoy jebona na jete kuinura ujibona na nana bare go jabanya na ngomo zaraba no yoki ane kanisa jebona na jete kuinura de komo zaraba bueno na no yora ate no tane ko mata na ba korona na ki mosaraba no yoki no ndora sama na ba ko mata na abunka katali arai tokori esai la veren a ver que mañerio orienta se quiere una quiere nadie levantaba con mañana no esa muera acá te aquí está muy se morir mucho te conté mismo va a saber cómo será bueno un hombre cuál en guerra te falta nada bien curioso se me da mi tura pone canisa de abrir el camino y quiere salir de curvado yo gocha nada hago tu are que hago tu ara no nada no hago yo oscuro no hago yo va a te vamos a la nora el canisa de abrir una corte aquí yo nchibiaba pamoja, kiseme nalichikoka, nalichikokonga. Basi sasa katika somo letu la kwanza, Yeremia, ni kwamba hao watu wangu wamekuwa wagumu, lakini nimeamua kwamba, nitawatengeneza upya, nitawatumia Roho Mtakatifu upya, na huyu Roho Mtakatifu atawasaidia, na huyu Roho Mtakatifu atawaosha, na wawe wapya tena. Grabe kama na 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 Y tú dices
ni musese ni gubake mwirane usese ni gukumo wikanka otoko naende mbuya ekiagera makonsonare tokwa tokuiwa bana siasa mbalega tuwa minyoka tuwa sea kirema basere ireta kire mugasera na ino mugasabere ekiagera manyamula wako gandoro gando mugasomo gena iko barengere tinga nando no tengo que no lo quería bajo anjeti por nada con ya como que anga la bien con andante que tinga ya me como que listo ya y bueno la mitad ver mañana ni nada voy a tener arengre tinga ni mi cobre arengre tinga listo ni varios el cambio que y bueno ya la van a estar la arengre tigo cómo va a ser ir va a saber en qué ocupa saber una ir a chicura biar wan saya dari kura ini nanti je kena kena renggal ringko ya, apa yang abang tu biar. Utama saya lah tiap orang saya lah, ugu kura, ugu mungkin kira kura itu ka, turah saya lah, mana macam dekut juga soal ni ya, kira buat saya, mana ni ugu kura ni ngah, mungkin ngah buat kira ugu kita lah ngah, orang ugu kura ni, ugu kira tu, ugu kura ni, ugu Seru lagi nain lo baser, baser ada kaji sara cini enggak mana, namono nak itu ada mana, tiga macam masa arun sah, si sara cici, tiga macam masa seni pun sah, mau kira na, nain we mau katanya, mau semu gua kura ira cikura, gua tu tanya tuan bawa montu mu ya, aku ada nawan tu, nado mek siapa melayan denoi, gua bukti baca. Of course, ya kalau kau bawa pimang, mana nana lara, jika nana ada muka tanana, puna gua kau apa ya? Nsomere zaburi mia moja ishirini na mbili, efasi ntarani. Tuiwa mwa kwa moronge nori. Na hile tumanya kuburi riswai. Wakonyoru mtu kwa tenye kanisa uchi. Mwoka nga kwa ndari kanisa mwanya tuluchi. Wakonyoru mtu kwa tenye kanisa uchi. Mwoka nga kwa ndari kuhusalea. Digo na bete no mogonko ekero bandu banterechie nkito gende ase nyumba yo monene ingana ya nyasaye ndege tu muy garanse ko kwa yo ketenene na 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 Buen si yo kukule kanina mangana Wate vasi inyo Zaburi miyamote shirini na mbili Fasi mtangani Motewi masoma zaburi miyamote shirini na mbili Woka toga ndi kanisa Nara hitu atamata vike yoro Woka nge santa ya vile na ndi ya iwe iwe Na inu buatye Mwakiri nyasaye nga Miyamano Oko soma kwe vanji Amangana yesa areko bolia batumu vaya na arago tuboli Kabuli ya bantu ngana kimuweta bantu wa mkwana. Lakaya mangana manga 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 manga. Kuli inu inki mwote ya. Si. Bono woli ya bantu kenyureke nga. Nga kimuweta bantu wa mkwana. Amangana manga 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 manga.
bueno, no hay no tu bachira de agua. ¿En qué modo va a tener que no se cate de que venga? ¿Cómo ganda? ¿Avare? ¿La guate tiene? ¿Na moro que le dio? ¿Y aquí tú vas a tirar tú en su coro que nace? ¿Qué dice que te requiere en toque? ¿Manga na manga o cuando a manga? ¿Y aquí ni no en qué modo te ve que no lo? ¿Y aquí tú vas a coba gole? ¿No tú vas a somaga y gamatayo? ¿Qué le pete la te ve te yesa como te viga? ¿Na coire vigor el vigor? ¿Na irán le bona se fata Timothy? ¿Temo musa de sana? ¿Musa de sana? ¿Y a coño coño que le no musa de roto mono? ¿Na coire vigor el vigor? ¿Oyora igore lo coire aquí? ¿Oyore? ¿Oyora así que lo coire aquí? ¿Oyore? Ay, bueno, bueno, yo coire manga, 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 manga. Yo tuve que coire aquí en el mundo. ¿Na lo igore así que era? ¿Igore ande? ¿Cómo lo coire así que era? ¿Sauría? ¿Tú tuve que coire? ¿Na lo tuve que coire arriba? Te voy a coire fata Timote. Ay, bueno, yo me gané, yo me tenga, y ando me gané en la fada Timothy, moto moto te iba a tomar con la paz. Y ando yo me gané en la fada Timothy, moto te iba a tomar con la paz. Uy, ahora sí que le vendí a él y a correr aquí. Y así que. Y que luego ando con el equipo cuando con el gran, vamos, vamos a hacerlo. Maete, le corromos a ella. Un poco bueno, luego cuando con el gran, vamos a hacerlo, si no va a ocupar, man, aquí no va a ocupar, yo monto, man, en el rapquín. La gente tuvo que seguir acá. Me quito la así como un montón de los grandes niños, se acuerdan que no se atreve. Nada, ni nada, no corro otro montón, no quieren ahora, ahora otro, no quieren falta, tuvo que ir a matarme aquí, ir a morar, ir a morar. Cada vez con los seres no han ido a un gol. Cada vez con los seres no han ido a un gol, pero antes de tu saber, la falta va a gocha. Ya cuba bolinga, no curo a salantori, van chande de barigan. Barigan, poco no ama, cuba te quende, vaya, neilu. De mucur matar a ocaza, de cierto, luego echa gocha, amor, airane. De gente neilu, fataga curio como panera, mozomi a chini, mover que chumuya, abangina marigan y moro que moriva, mola serie, yangane carebi, no soy mamá muy católica. Sure. Acuse de Colombia, me da una torrenta mangue, a manene, aquí le gente, el mismo lado, cuál es la línea bururu, muy bonita, es comentar mañana, vale muy igual, materia grande, una muy igual, nada más igual, todo muy de creo, pero le he hecho cura. Tendré que comentar, antes de la base con Lucía, en el BK, aquí la gente, una toca ya con gente, ¿verdad? Vemos cómo voy a llamar el vato líquera. Cuando una mañana vemos cómo el vato líquera, acuigo que la colama con sana. Aquí ni que le cuaya, voy a decir una boca que cuando eran aquí. Cumbe, no va a dar, no te va a ver. Bueno, si no va a tener nada, tú me metes ya a tu dieta. Entonces, si no va a tener, tú me metes ya a tu dieta. A este que era. Es que era el curambo y se era por el gol. Es que loco, cuando yo eran aquí, que fue el gobierno de Aguacuana, no hay que faltar ver que me gana, no hay que poner el gucci. ¿Eh? Y si, o no. O te van a poner el mole. Vos se lo mole. Me dijo, tú voy a cobasear, tú cobasear esa taca muy curunenca, que ahí te voy a curunse. Bueno, cobasear, voy a un gordito cobatear, ya mañana me voy a un cobatear, ¿verdad? Tú te vas a enviar muy gure, la gente con una muy gure, tú vas a llorar y vaga. Tú vas a tener un montón aquí, tú vas a gozar, pero bueno, tú sabes que tú vas a un chocaiga. Esto vas a saber, voy a, en lo coña van, tú vas a hacer. Eso, porque la gente tú vas a tener, quizás tú vas a saber que en tu acuérdate, voy a tu acuérdate. Tum se fieso Cristo. Tu vas a que la falta voy a rende, no nada que irgo chanquera, aquí nada que iba a ver. Tu vas a que voy a soco como le merari, nada Cristo va a llevar a cual iba a saber a ir a hacerme allí, y cada vez se le burende, su curri vaga, quiere ver si todo tu vas a decir así, ni en que nada que ni a van que ni a 20 vinga, o a tu ali vaga toña gozada. O no, que no tuvo chucuro, que era yo guanchaguito, todo te van a decir, ya sabe, tata. Tú te ves tu enchir en esa etapa, tanto a bañera, en Avergón, si ve que lloró, en Avergón, si va a Aranja, en Abumán, así hasta en Avergón, un montón. Tú enchir en esa etapa, tú muy bien, que guima, tú enchir en la gente, tomaste guerra, en la gente, tú y güey. Esa era la enchir en esa etapa, te acuerdas, en Antuga, y tú, o como que vos, a ver, cúremos, porque me ha votado, ahora que, o te acuerdas.
Wanya kubu kanya jadi wanya kubu kanya bintu katia. Wanya, nando wanya kanya kwa watana, wosa wocha, nancho naonde. Wukubu kanya wana watana, nwanya wocha, na wukubu kanya wame. Nengi wocha wocha, tutatekiro montaya nda iwa. Na nchile nyasaye tatu. Na Yesu Kristo, mwana wa Mungu mkuroi. Akalera kwa nomo ya mtakatifu, uyibole tena Bikira Maria, tusiwetu na konsoli yako. Wande twasa musaraba, ukwetu tindire tutirimbure tuchimawongo, iwara ya matukatatu, uwete kuruwa saba akuwe, uline teigura saitara chitaso kulikuwa nyasaye tatu. Umuwike juma, kurorona ya mekwa njama limanaba akuwe, na njia somo ya mtakatifu, ikilisa katoliki mtakatifu. Uwekwa mkwa matakatifu, kudusu wa kwele leo, kuonoka kumumere, nungu ni mamuta kwele, amin. Wali wali ni wasa chawa nchikora nche, mochi mutu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru. Na tunajua ya kwamba kila wakati tukiomba, unatusamehe dhambi zetu. Tumeomba utusamehe dhambi zetu. Na ukitusamehe tunajua unatujaza na Roho Mtakatifu mwenye anatuongoza. Tunaomba kwa Wakristo wetu hapa na Wakristo wote popote walipo. Ututumie Roho Mtakatifu atuongoze wakati wa shida na wakati wa wema. Tunaombea Wakristo wa senta hii. Ili ukiwatumia Roho Mtakatifu aweze kuwaongoza. Na vile vile waweze kuwa mwanga kwa wale wengine ambao hawajakufikia wakujue na wakutumikie. E Bwana tunakuomba utusikie. Tunaombea pia msi waendelee kumfuata Mwenyezi Mungu. Ee Bwana tukuombe. Kusabere kelisigaito Popu ito Francis Abibiskopi Mubiskopi ito Bishop Mayerga hawa sasiroti, hawa deacon, hawa sista, hawa seminaria manaba Kristo, oto meato kwegena, no mokata echinguru, munguru, oto iwe. Munguru, koranche, oto iwe. Togo sabere senta ya ito. Maneta atanya saa, gire ya, unagwa sangire rekanili, kisi itayo sisiengima, ya chile katora lera maavira, nande ya ato igole ige visieli, mana na oto meante chisemi, nobo ngaini, Oto echinguru chiko wa asore una chiriku wa yata Solomoni Elinde ito nyara wakorela una ito wa Kristo wa Isamuera Asasiroti wa ito na manomu sasiroti ito fada Timothy Ma echinguru chingi ya nyasaye kia garabe ilika kotokorela Ayarama ya kocha igurabu asore Omo unguru oto iwe Omo unguru kwa nchia oto iwe Mwana ne Nesaita tatu akwira niringambu ya mono Tusavira barua ile Lata nyasaye La mano ligera dia berwai dua dua tiga belas nyak tiga jam mana? Tuma cingkur jom ayam muka katif banyak aku tak kuna. Dia kerana mana? Banyak aku bel banyak aku kira ni lah. Umong guru koran jauh tu ibu. Amacanu tatanya saya di Uganda ayori guru mana? Tua waktu ringan biar mana? Main dia biar mana? Saya bisu yang suri bikur gora sore. Biar mana? Saya ingin coba tarik dia saya tiye kehiga. Yesa uito na lentira ba minto na onyemba itu abeta to kwa rusana obwa njeno mole de borreka no monene oto sibira ni to belibo elimo muna abana bawo omoguru oto igwe omoguru koranche oto igwe omonene to asabire serikali yaitu ngo oto ko obuchori ubya oto chorera baroya barunge na kolenga no uwanja kwa ukuri Zeki serikali kita cuma sebere nenek nengke, mian mana tu tenggung berwatai gue? Tenggung berwatai gue. Mungkin tak tanya sah mian, tuah cila sore semua sokat pon lagi kamu nenek. Untuk korang dengan mian mana kira kira waktu rendah gue kacinga kiri ciga. Tuh sebera nama no tu sabo morembe nama nasi kenyure kiga, nama nasi sendai itu yang samuera. Aibeka oyoko obeko kopo kubancani, onyarakwa tuwaro kerenia. Oyenu uliwa wakukua na maminjagori ya kilisika katholiki mwanumu irani Tata timbwa cha mange makaya na kuhulithi ya wene na sore Nisea mabirumoni su kisto munguru oto iwe Haka ibalas
semester back in heaven. I pray for my center, Saint Magdalene Isamuel. Father, we thank you for giving us the chance to return near, Father. I pray for my county, Father. Please maintain peace in our country, all our dears. Hey, Baba wa rehema, Baba wa upendo, tunakuja mbele zako adhuhuri ya leo. Tunajikabidhi mikononi mwako kwa njia ya sala ya kipekee, tukiunganika kiimani katika jimbo letu la Kisii. Tunaomba uongofu wako kupitia Roho Mtakatifu waongoze viongozi wetu wa kiroho, mapadri wetu, askofu wetu, wote wanaoshiriki kukuza mbegu ya imani katika jimbo letu. Na mno kwa njia kipekee tukiombea kigango hiki cha Mtakatifu Magdalena. Changamoto iliyotokea, Baba, iwe ni funguo la kipekee tuweze kudhibitika kiimani sisi sote kama jimbo, na hasa ndugu zetu wa eneo hili. Tunawaombea vile vile ndugu zetu katika madhabahu mengine, kwamba waweze kukutambua kwamba wewe ndiye Mungu wa ukweli. Tukuabudu kwa heshima, kwa kujitolea, na mahali ambapo tumekosea, Baba, tunaomba huruma. Ibariki siku ya leo na yale ambayo yamesemwa leo yaweze kukuza imani ndani yetu. Tudhibitike imara, tufungue macho, uwe kimbilio letu kila wakati. Tuna mengi ya kuomba, Baba, yale ambayo tujayataja. Endelea kututakasa, utuongoze, tubaki ndani yako, kukusifu bila kutikisika. Ee Bwana, tukuombe utusikie. Basi tulijiombea Mungu atusamehe, tuombe pia wenzetu na wale wote ambao ni wa kijiji, wale wako, wenye wako na wale wenye hawako, ili Mungu aweze kutubariki zote kwa kimoyo. Tuombe wale wote ambao hawako nasi. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana ni chinga kicho kwa sadaka nebe ni beito palia va gani wa sala tokonya toche na tu wa sadaka ta so wango mono ni ba tu we ma tu le to na tu ni ni
Mtakatifu ambaye kwa namna ya ajabu anauleta na kuukamilisha mmoja katika tofauti ya vipawa. Anakaa katika wale anaowafanya kuwa watoto wako, analijaza na kuliongoza kanisa. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha tukisema: Mwanawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala hauwezi kuwakusanya watu kwako ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakaze, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema: twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula alitoa kikombe na kukushukuru, alikibariki, na akawapa wafuasi wake akisema: twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kristo anakuwa, Kristo mwenye, Kristo na jiji, tobe na magogo, Kristo.
Kwa hiyo ee Bwana tunapoadhimisha ukumbusho na mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye alitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao, na tujazwe roho wake mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watakatifu pamoja na Mtakatifu Katarina, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada kwa maombezi yako, kwa maombezi yao mbele zako. Tunaomba ee Bwana, huyu aliye kafara ya upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani pamoja na watumishi wako, Baba Mtakatifu Franz na askofu wetu Yosefu, pamoja na maaskofu wote, wakilelo wote, na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa iliyo hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake anaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa Mungu uondoe
Nasi tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Yesu Kristo, dhabi mwokozi. Wana sisa. Sayo toriwa yasa no tori nyore komuni. Bona, meta maraki, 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 bona, meta maraki
Miamono, Vicar General, Pata Masese, kwa niapa ya Bishop wetu, kwa Kisii Diocese, Father wetu, ambaye, wakonega asenu namu naitwe, Father Timothy, nawa sasiroti bonsi, nawa sister, nawa seminari, nawa dikoni na wande bonsi, awalibata otobotia somo yegoiga, nawa Kristo bonsi, awaliba aluchi nsemo chonsi, Chia kisi dayasis. Tumusifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Milele na milele amina. Tumusifu Yesu Kristo. Ya, lero, aigaisa mwela, neri tuko toreno mwako mwanele, ekiagera, tuwawele toko nyako ila kisara, asumuchie, mna muatevigwa. Lakini, itukulingi ya lero, tuwawele toko higolerwa, nga tonya alekoga, togo sabela gaiga, Gotambe,
aba Kristo baisa mwera moroa basi mbira mano asenye ncho ninde na omone no ne parish so tingo tuara mana mange mono iwango mwale gania omo chairman ya itogwe parish atotevia yande kuroro tukwate protocol mbira mano na de mbira mano Mwemano, Baba Skofu wetrasi umukonyo ye, Fika General, Baba Baruko na umukonyo ye, Baba Sasiroti, Waramu na intua, Basista, Wakatikista, Wagenu wate kutu sangisi, Miseye, Tumsimu Yesu Kristu. Na inche ni mkweli wagelinga, Kweli Baba Skofu, mnamu, Mwemano soko banga, Uchago sese nige tieke, Ilgere imele mnyongo sasima, ege ndere kukore kana mabutambe. Asenge nchiriyo, torosiri Baba Skofu, finka na wagenuwaye, na mwesi ya mwaja kusangisi ya chinko mshikilo. Eye, mwebele sato, ya mwesana, ya mwetikina, ya mwesana. Kwele nilia, wasani waitu wa Kristo, kuruwase chipari sichinde, au mwate watu sangesia, ekwa ya yeitu, bangila waitu wa yombi vya mungina, yombi vya mwaka, mwensi ya wana wa PNC na vocation, abu mwagerele tukeri gali ya atuali lugu vya wanene, tunawashukuru sana. Pono, tuko, katika niya badi ya kisiri tukia, ya kigogi, Kwenyansi kutituwa tebete igu mwusa imu mwusa mkuru kurase senta Amo ni chumuia Amo ni chile ituwa lusi ilumu igualero Tukura chisanta chitu Tusangirigo iligere iguenile nchengamu iyo Itangasu likuwaya Usangirigana kwa ruko wa chumamusi iye Wachire chumamusi yansi Tiba wa mtuwa liganiyo wasani wa ituwa liku tusangisia Nabara huu Waira nigeru nabu ya mwono Kwa Baba Askofu kupitia kwa Vicar General wetu Father Masese Baba Paroko wa parish hii Father Timothy mapadri maseminaristi watawa wa kike na wa kiume tumsifu Yesu Kristo yangu ni kurudishia shukrani Mungu kwa kutupa siku hii ya leo kwa kutuwezesha kusikiliza misa takatifu ambayo imetakasa sehemu hii ili waendelee tena kama kawaida kwa ibada zao hapa uwanjani Sina mengi, ninawashukuru na naomba tunaposafiri kwenda nyumbani, Mungu atufikishe salamu. Asanteni na Mungu awabariki. Mimi ni Stephen Narogo, mwenyekiti parokia ya Musojo. Sister Mary Vincent, Zambia, Sister Mary Vincent. Mwemisiko vyeito, Ase libagalia fika cheno ito masese abas sasiroti wansi mwachia abadikwan abaseminari abakatikista na abakristo aminto tumusivu Yesu Kristo tumusivu tena na inche kwa niaba Yaba Kristo twensi fitu aboli ngwe Toba bantu wa masabo Enki agela karatula abento saba Nto konyora Asenge ncheyo yeyo ama sabo Agelile Ditukoli ya lero Tuachira seke wandeke Igo nto irana nyumaba Kristo wa minto Toba yandere na masabo Tosabe laba sasroti waito Asenge asingi yaba otokorela Tosabe laba katikisa waito, ega singi ya wakenda toko kora. Na ito wa manyenda kuna wa igolie, tuwe sabere,
tosabira ni abana baito nyasaye tokonye nakobwa mona chinga kyeji tokonye asama za obutambe Margaret Makinda korwe palsi ya katidro omonyakerogo biyama. Our Vicar General, Father Moses, Father Timothy, our sacerdotes once, our seminarian, our Christo, our care, our Nene, our quandary mercy, the Amore, the Amore Lane. It was here yesterday somewhere, to the Nava sister, to attack over Savisiga, the Demoania Tenga. Amasao, ni atakuwa atia makora. Ngendo kitu. Akwete. Iko wana wa siste wante, mbote vinga, omore mbe ujio. Sama geta koro kusista Mary Vincent, nyagoke, nomete kawan Paris. Awane vigori vige vike, mui gwete nga chingurujio, awa siste ambara. Awa mura, vigori vige, mui gwete nga chingurujio, awa sasiroti ambara, biyamano. Santa sana, basi Father Dennis Kogena, Konela Mabad. Ngo, ase, Vicar General, I wakari umuskovi. Ase, osa, zutu, waitu, waregaika. Asa sista, asa katikista na waribonsi. Kwa kwa ni mjemuri? Kwa wankiri ye. Mjetele mjone vyete. So, tuko ni jesanyo mjemona asini kujarero. Tuwa sangile nisi takatifu. Na hali tuwa nyolide. Petra, aso misi ya papaskofu. Na mwono kilima nezi yeyega. Ekelisia neakemu, nyasaye noyomo. Tika tuka nireniyama ya. Kosewono. So, unatue unaende, ase sente yega o Kristo. Mokonge mwono, mwawaremu, mwregu kwegena. Yoko nyebe wa sasutu wansi, inere contenti kwa njia mbaya. Basi asante yawe tiana Vicar General inda arunkwana tumakwenda adoration na benediction. Basi mbuya mwana mwenzi asowa shiriki saya. Kerja binyons kita biar sekarang saya kau tak boleh bawa, kamu juga kau bawa mana le, nanti biro abis semua okar. Asyik kau bawa mukia nai biar tuan cerita apa le, orang orang sesen itu rasa ya, sesen nanti orang dokter itu bawa, biar tu cakap bunyi, biar tu bocil cakap ya, acak batal, tu nanti kerana, nanti orang nanti tu itu bater kerja bintu sokor, tu itu bater kerja bintu nama cok. Nisaha moko nyorobo kongu, marurumo katekista, umu nyakirogo. Mnyakirogo konyorobo kongu, yigetabe atibu ya, arole mumu, kararo jomu katekista, umuku yinu anumu chama na kwe parish. Kuluwaro, marole father, Timothy. Kukongu woko ba, mwachimondole. Nabalibe kinyoroga, wako nyorobo kongu, garurumo tulete. Kiyara wama kuluwa. Matoko numu ya, warurumo tuleti na romanyete yora agumu kabara, egera mukanya mapema. Mutuleti atanyareti warurumo mugambi, mugambi wosinyo, atebyo maneno, manene bagambe na Timothy, tata Timothy, egera abeiro nilia mangana. Egera tutieko veka muchanganyiku na vio toko andama mochoko. Igo, mundo tegete kuburi kendo oso bata bokomu, mukangirio no arroyo. Ay, bueno, te voy a jugar a bajar en su bolsa de Fata Timothy y yo moturete en la historia de su que voy a, pero no la somos, no la reclamo a ver.
Avena nerevia mas bone eso que los hace negar cuando la torre que pide que ande ya cabera cuando la torre le saca la metro ya somos así una coruaroro sin entrar a garaje entonces ratato somos ese negra digo yo manacha que corua digo esta donde diga en tiratia con gran logro que gana con una vuelta bocora umanya kono arogo sese ne ufogo kora kogo kora iwa koko yanda kero monto kari maru chipari simbu ya mono kari mutate no musasroti mokuyana mogate ya sante mwate yesu kwa ikera na hende na inu ya toko basarana kere mutate na inu uronge na liyo kumontako na laribaga ukurukanye bento kene na inu uga na inu mwate vina ina anda ya fata timoti na ya fata masese Pasti yo mogang kamu kan, nai nugen resom mogang di torolana, ada. Di mana dia boleh? Mau cari kita lagi ada addiction, kita tahu punya aku. Tutela nuestro en sí, tu pigue mago tu bote. Mungu, Baba Mwenyezi, tuakuomba sana. Uangalie mahali hapa, na uyabariki, uyatakaze na kuyajaza mema yote. Kututasana sisi sote, tutakaoombea hapa. Na ututie baraka ya mbinguni. Ulinde pia mahali hapa. Utupe riziki ya kutosha. Utusamee makosa yetu. Ututimizie hamu yetu ya kukutumikia. Uwatume malaika wa mwanga kutoka mbinguni. Wakae katika mahali hapa pa kuombea. Walinde mahali hapa. Na wakaaji wa Kristo na waombaji wote. Kwa njia ya Kristo, Bwana wetu. Thank you.
mtakatifu liye wogo nene. Cristo ya sabe voli no monto voli ae uovo nene ae uovo nene e vietaria Jesu li e uovo nene li e uovo nene li e uovo nene e cora entrati un mono e uovo nene. Sacramentalita, you monarialita, I am one in tukiombea wale tutakao wachagua na tukijiombea ili ule uamuzi tutaweka uwe ni wa kusaidia watu wote. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Utukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote. Tuombe. Nasaa mwenyanguro ito, oyo kare na kare. Oete echi nguru nogo ngeini, asa watakatiwa wa itetu wa COVID-19, asa Afrika na kigima ase wali wa itetu wa COVID-19, asa nse ya Uganda. Kuetele sawa sorwa kwavo, no kuoro kikwavo. Konya abantu wali wale asumo sunte, wailu asobo na nebu munguru, uyoromo weni ito Yesu Kristo. Kwa hiyo mwenye tena kugamba ase miaka ni miaka yonsi. Amina. Kwa. Kwa tero kwa Bikira Maria. Mamoto na mola ito. Mola u mama yetu. Wimbo sifa. Oh,
Gesù Cristo. E Gesù Cristo vuole il sacramento negli altari, ma chi è che si è che nel mondo è che ho muore togliere la tua arena. Viva la sacerdote, la semina della sista, tutta una serie che stavo che aveva venuto a se Paris. E tanto il coraggio che si è babasconfo. Chi tale che sanno.